go, sama sama go, la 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 la. Sama sama go, sama go, sama sama go, la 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 la. Sama sama go, sama go, sama sama go. Asante sana mtazamaji wa kipindi chetu hiki kutoka hapa Nini Media tukiwa hapa London katika uwanja wa Wembley. Leo hii ilikuwa ni mpambano kati Aston Villa na Man City katika kombe la Carabao, ni finali ya Carabao Cup, ambao leo hii timu ya Man City imeibuka kidedea kwa goli 2-1. Lakini yote ni yote, tuna mgeni wetu hapa kutoka Tanzania amekuja kwa ajili ya kuangalia mpambano kati ya Aston Villa na Man City. Naomba iko mbele yangu hapa ajitambulishe yeye ni nani na amekuja kwa ajili gani hapa Uingereza. Karibu sana bwana. Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Mimi natoka Tanzania na natoka upande wa kusini, natokea mkoa wa Mtwara na nimekuja kuwakilisha wana Mtwara leo hapa katika uwanja wa Wembley na kuja kumuona kijana wetu, mtoto wetu, ndugu yetu Samata na kuja kumshangilia katika uwanja huu wa Wembley pia. Naam, nafikiri watu wangejipenda kujua unaitwa nani? Naitwa Murji, niko mbunge wa Mtwara. Ndio. Naitwa Hassan Mohamed Murji, natokea Mtwara. Asante sana. Hiyo ni moja katika ambapo mashabiki ambao leo hii walishuhudia mpambano kati ya Aston Villa na Man City. Asante sana. Naam, mtazamaji, hao ni moja mashabiki walioshuhudia mpambano wa leo katika uwanja huu wa Wembley kati ya Aston Villa na Man City. Na Man City kuibuka kidedea kwa goli 2-1. Goli hilo lilifungwa na bwana Samata la Aston Villa. Pembeni yangu hapa kuna Tony mzee wa 50 plus. Naye pia alikuwa ameshuhudia game ya leo. Bwana Don, tuambie game ya leo, dakika 90 ulizoshuhudia, umeonaje mpambano wa leo? Kwa kweli mpira ulikuwa sio mbaya. Mpira ulikuwa ni mzuri na ulikuwa 50-50 kama mpira wa finali unavyokuwa siku zote. Come on Villa. Come on Villa. Yeah, hao ni Villa Park, hao Villa, timu ya Villa kutoka Birmingham. Ile game igeza kwenda upande wote ni, na ukiangalia Man City unajua ni wazoefu kidogo kwa sababu ukichukulia juzi wamemfunga Madrid. Kwa hiyo Villa hawakuwa na kusema ile matumaini makubwa kusema wangempiga Man City, lakini wameonyesha ushujaa na wamecheza vizuri, na kikubwa sana goal amekuwa kwenye score sheet, na ndio kitu cha kujipongeza kama Watanzania, kwa sababu huu ni uwanja mkubwa sana. Wembley ni uwanja wenye historia kubwa. Kupata Mtanzania ambaye amecheza mashindano kama haya na akafunga goli, itaingia kwenye vitabu vya historia. Naam, kwa mgeni wetu kutoka Tanzania, goli la Samata umeliona? Nimeliona. Na unalizungumzia vipi goli lile? Je, kuna matumaini yoyote kwa mechi zijazo ambazo inaonekana kwamba Aston Villa wako katika elevu ya kushuka daraja kama watafanya vibaya mechi zilizobakia? Je, kwa magoli ambayo Samata ameshafunga tangu amejiunga na Aston Villa, je, kuna matumaini yoyote? Kwa kweli lile goli ukienda kuliangalia ni clear goal, lilikuwa halina mashaka. Lakini kama alivyotangulia kusema ndugu yangu, katika uwanja wa Wembley ni uwanja wa kimataifa hasa kwa upande huu wa Europe. Na kwa Samata kufunga goli ni rekodi kubwa sana, na kwa kweli ametotoa kimasomaso sana wa Tanzania. Na kwa kufunga goli hii, na imani sasa Aston Villa wanaweza wakafanya vizuri. Lakini hata ukiangalia ule mpira walivyocheza Aston Villa, hata ukiangalia ile dakika kama ya 86-85 hivi, walikosa goli, clear goal kabisa, liligonga posti ile mpira ule pa. Sawa kabisa, kama mlivyomsikia mgeni wetu kutoka Dar es Salaam Tanzania. Mgeni wetu umekuja kutoka Dar es Salaam Tanzania, tena mkoa wa Mtwara. Kuna timu kule za Premier League ya Tanzania. Kwa haya ambayo ameonyesha Samata siku ya leo, unawapa nini au unawashauri nini wasajua Ndanda FC na Namungo FC ambao wafanye nini wafikie katika level ambayo Samata leo ameonyesha na ameshiriki katika Carabao Cup? Kwanza kabisa niseme kwamba kuja kwangu mimi huku ni kuja kujifunza. Nimejifunza mambo mengi sana, na kama ulivyosema sisi tuna timu yetu ya Ndanda FC ambayo iko kwenye Vodacom Super League ya Tanzania. Pamoja na tuna timu ya Namungo ambayo inatokea Ruangwa ambako waziri mkuu ndio anakotokea Mheshimiwa Majaliwa. Mheshimiwa Majaliwa. Na leo Namungo inafanya vizuri, ni mwaka wake wa kwanza kuingia katika ligi. Lakini leo iko kwenye nafasi ya tatu. Sawa sawa. Kwa hiyo ni wako kwenye top 3. Sawa. Kwa hiyo nimejifunza mambo mengi, nimeona vitu vingi, na hata vijana wetu kama tunawaandaa wa kutoka kule bado wakipata nafasi wanaweza wakacheza mpira wa Ulaya. Kwa hiyo tumejifunza mengi, lakini pia nishukuru kupata nafasi ya kukutana na nyinyi pia, kupata contacts za kuweza kuwatoa Watanzania, na imani kwamba nyinyi mmetangulia kwa miaka mingi huko.
Sasa kupata nafasi kukutana na nyinyi, tutabadilishana mawazo mengi na kuweza kuwasaidia vijana wetu waliokuwepo kutoka hasa mikoa ya kusini. Labda niulize swali moja tu la nyongeza au la kizushi. Mbwana Samata ni mpe sana katika timu za Uingereza na anachezea Aston Villa ambao sio timu yenye jina kubwa kama majina mengine timu kubwa kubwa. Je, wewe ni mshabiki wa timu gani? Makina umevaa scarf ya Aston Villa, lakini timu yako hasa unaoipenda timu gani? Mimi ni mshabiki wa timu ya Man United. Ndiyo. Lakini kwa sababu ya leo nimekuja kumshangilia kijana wangu na ambaye ndio Samata. Ndiyo. Kwa hiyo nimeamua kuvaa scarf na kila kitu na kuwa upande wa Aston Villa kwa sababu ya kuja kumshangilia ndugu yetu Samata. Samata huenda akaiona video hii na akakusikia. Unatoa ushauri gani kwa Samata? Nataka tu nitoe ushauri kwamba asikate tamaa. Ndiyo. Asikate tamaa. Na alivyokuja huku ni kugumu kidogo. Ndiyo. Lakini ameanza vizuri. Ndiyo. Sisi tunamwombea dua. Ndiyo. Na sisi tunaomba bado jitihada ziongeze jitihada na za kuweza kuwatoa Tanzania, kwa sababu hii ni mara ya kwanza kwa Tanzania. Ndiyo. Kupatikana mchezaji wa kuja kucheza mpira huku. Ndiyo. Ni it's a first time, yani ni mara ya kwanza. Sawa. Kwa hiyo kwake yeye kufanya vizuri, manake utaweza kufungua milango ya vijana wetu wengine na wachezaji wengine wa Tanzania. Ndiyo. Kuja kupata nafasi ya kuja kucheza huko. Naam, huyo ni mgeni wetu kutoka Tanzania katika mkoa wa Mtwara, na amekuja hapa kwa ajili ya kumuona kijana Samata. Mengi na mengine hatuna kutoka hapa uwanja wa Wembley jijini London. Mimi ni Amuri Msema wa Nini Media, tukutane tena katika vipindi vingine. Asante sana. Sama sama go, sama go, sama sama go, la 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 la.